Mtazamaji na msikilizaji wetu, kila Jumamosi na Jumapili utakuwa unasikia shauri kutoka kwa wazee, ikiwa wanaume na hata wanawake ambao wamebobea katika masuala mbalimbali. Leo tumepata fursa hapa ya kukutana na mzee anayekuwa na miaka zaidi ya 80. Unasema jina tena, Joseph Mtoro Yusuf Sale. Joseph Mtoro Yusuf Sale. Huyu ameishi Maniema. Sehemu inaitwa Kasongwe. Kasongo. Lakini najua kwamba kwa kweli umeishi hata vile Tanzania, umesomea Tanzania na umepitia matatizo mpaka mzee huyu ameshindwa kuendelea na shule yake kwa sababu ya matatizo, na mwenyewe atatuelezea kwa nini hakukwenda shuleni. Wakati unafukuzwa shule kutokusoma kizungu, ndio baba yangu akanituma Tanzania, kwani Tanzania kulikuwa urahisi wa watu kusoma. Lakini kule Manyema mzungu alikataa kutusomesha sisi Waislamu. Na mpaka hivi mimi nina uchungu sana na Wabelgiji. So kwa mkoloni, iko tabu sana. Mbelgiji mimi simuone mtu mzuri, lakini Mngereza watu wake wote hakuchagua kuwasomesha. Lakini Mbelgiji, ni mzungu mbaya sana. Mimi binafsi namwona ni mzungu mbaya sana. Kwa nini? Karibu maisha yangu maana yake kanifunga. Sikurudi tena kuendelea masomo yangu. Mpaka hivi leo mimi kabisa Mbelgiji simpendi, namchukia sana. Karibu maisha yangu mimi. Alikufunga miaka mingapi? Sasa ilikuwa namna gani? Baba yangu alikuwa rafiki ya sultani. Wakati nenda kusaini ile barua yangu, basi huwa mtu akafika kule saa tano, ndio wakati wa maneno, mtu ana neno lake anakwenda. Basi wakati wakanafika na pana ile sipasi yangu, wanaona kama mimi natokea Tanzania. Wakati ule iko Tanganyika territory, kabla independence ya sisi wa Afrika, tungali watumwa wa wazungu. Akanambia kama wewe mtu wa Tanganyika territory unakuja kufanya nini huko? Unajua kule watu walikuwa wastaarabu, anajua kusema na kila kitu. Nikamjibu kusema wewe unaniambia mimi natoka nani? Natoka kule nakuja kufanya nini hapa? Unatoka Kigoma. Na 18 asubuhi unafika Kalemie. Wakati huu inaitwa Albertville, majina ya koloni ile. Na wewe unatoka kule kwenu Ubelgiji, ni mbali sana. Unaambia mimi ni Mwafrika, ngozi yangu nyeusi, Tanzania watu weusi kama mimi. Sasa wakati ule unaniambia mimi unakuja kufanya nini? Mimi Mwafrika, mbona wewe mzungu unatoka kule Anversi katika poro ya nini unakuja na watu siku ngapi? Nafuata usiku mmoja tu nafika nini Kongo. Basi jibu langu likawa linamchoma, sababu wewe mtu mweusi huna faleri mbele ya mzungu. Kwa hiyo namwambia vile, wakaniacha, wakaniweka askari akanichunga pale. Muda ulipopita baba kanifuata, eba namna gani mimi sasa nafungwa? Nili asema mzungu huyu anambia kama kwa nini mimi natoka Tanganyika nakuja Kongo, takuja kufundisha watu wa Kongo maarifa ya Kiingereza. Baba hakusema, alikuja na kinga ya basikeli yake, akaenda kwa sultani Salumu Lambalamba. Basi alikuwa rafiki yake na baba sana, akachukua zile fishi za watu, na mtu anazaliwa anaandikwa katika nini. Na mimi akachukua ile fish mpaka alimsira tera akina baba yangu, akaosha gari yake akina mpaka kuna ku biro territoire Kasongo. Akambia vijana wanatoka kule Ulaya
mwe mnawafundisha hapa Kasongo, kuna watu mbalimbali wenye kutoka Uganda, Tanzania, Kenya, nini, Burundi, Rwanda, Burundi, hivi wapo hapa mchanganyiko wa watu. Haya, tizama. Ye huyu katika fisha baba yake jina lake hile. Asema ndio. Wale hawajue hapa Kasumu kuna watu mchanganyiko. Basi akamwandikia yule shahidi posta. Akampatia sultan. Sultan akampatia baba, sasa wende mpelekee shahidi posta. Baba alipofika pale akampatia chef de poste ile barua, akasoma. Walisha nipima wanitende ya sanduku mpaka nini Jadovile wakati ule, yani Kolwezi ya sasa. Basi yule mzungu akanitizama kwa macho mabaya, kwani nia yake aliyovotaka kunifungisha mimi kule niende kule nini jela ya kule wapi pale na wanaita kuna prison ya udongo ya chini ya udongo pale jela Lubumbashi, ndio wananipima asawa nitika katika sanduku. Ah, kwa kweli nikaona kama naam. Yale wanakuachia hapa fasi ya kinywa, macho yanatoboa hapa. Bwana, huko nakwambia mimi mbeleji simpende. Lakini inabidi kumsamehe. Sasa je, sasa masomo yangu atanirudishia? Yaani kuanzia hapo hukuendelea na shule. Sasa nikafungwa. Akasema kama sasa hivi kila lendi, yani Monday, ha? Niwe kila siku asubuhi nikaitike rezas. Mimi naitwa Mtoro Yusuf Saleh. Una miaka mingapi na umezaliwa wapi? Sasa nina miaka 88 ama 88 ans. Nimezaliwa kwenye mji Kasongo Manyema. Manyema. Ndiyo. Manyema hapo kuna Waislamu, watu wanazungumza Kiswahili na ukiangalia kuna mchanganyiko, ni kama wanaunganisha na Watanzania kwa historia, kwa sababu wengi walitoka huku wakakwenda Kigoma katika huu koloni wa Waarabu. Ah, sasa lakini Waarabu hakuwa na mipango kama vile wazungu. Waarabu alikuwa yani babu yangu alimzaa baba yangu ametokea Tanzania. Wamekuja pamoja na Waarabu wakati ule wa tipotipo. Basi wakafika Kasongo. Wakakaa pale. Kisha wakawa wanakwenda katika msafara, yaani kutafuta, walikuja biashara na kutafuta watumwa. Yaani watumwa wengi walitoka kule Maniema. Oh, ndio. Na hivi sasa mabaki kama wapo tu wapo Tanzania wa Manyema hadi Zanzibar. Basi maana yake Waarabu alipata nguvu ni kwa ajili ya ya kuwapelekea wazungu, yani kama vile Marekani. Watu ni machache ambao ametuzungumzia kuhusu kwa nini hakuenda shuleni. Watu wengi wakati wa ukoloni walitumiwa, wengine walichapwa fimbo, wengine viboko, na watu ambao walikuja hapa wala ti wala kopa. Ndio hana bahati yake katawala nchi ambayo ina utajiri, ndio inamtamanisha mzee. Asante, wacha tumalizie hapa, tuache uende upumzike. Naam, historia kama hii ni vigumu kuipata, lakini kila Jumamosi na Jumapili kwenye mitandao yetu tutakuwa kumfuata huyu mzee kupata shauri mbalimbali. Siku nyingine tutaelekea katika maeneo mengine, lakini endelea kutusikiliza. Mimi ni Oser Malivika.
niliyokuandalia kipindi cha leo.